Na kwa nini usikae mbali na huyo tapeli? Muulize huyo Nandi. Muulize huyo Nandi wako. Kila anapokwenda lazima yakuwa mfuate nyuma kama sumu. Una sasa makosa yangu huwa umepiga. Hata bora makeup nzuri ile kwa makosa yako ndio. Haya, kwa nini kila unaposimama kupata? Ukianguka kaumia lazima kukanda yeye. Kwa nini usikane na mtu mwingine? Nasa kusudio yeye ndio ananifuata. Ta, kelele, tena funga huo mdomo wako. Mimi sipendi maneno haya hapa. Mimi natoka. Na kuanzia sasa. Sitaki uende kuchota maji, sitaki uende sokoni, sitaki uende popote. Hutatoka tena. Utafanya kazi za hapa hapa nyumbani. Na hata akija huyo Yakubu wako, na ole wako, siku ni mkute, ndo utanijua kwa nini niita Salampoli. Hapo sasa bibi umeongea. Hapo sasa umeongea. Umekukomesha. Mtu mzima jama. Kwa Yakubu. Uzima wako wote mpaka umalize kwa Yakubu. Tayari sisi tuko tayari. Naomba tuongee set. Bilali. No no, naomba tuongee set kidogo. No no, tuongee set. Haya, tupita kidogo. Nikasema tupita nyingine moja. Wewe, nani? Hebu tuongee set, achana wewe.